Kinga. Mimi ni mkaaji wa hapa. So imekuwa asubuhi tumesikia mgurumo wa gari. Imeanza kulia ikianzia juu. Then kufika hapo mbele ikagonga mabati. Ile iligonga mabati ikakuja ikaanza kugonga vehicle. Mimi nikaanza kupiga nduru. Then nika alert watu. Kukuja kukimbia kufika hapa nikapata ni matraffic wameka hizo machuma zao, ma roadblock kwa barabara. Wamezuia magari zipite. Then after that magari zikakuja zikagonga around magari sita ndio zimepata accident hapa pamoja na lori ni saba. Lori ndio ilikuwa ime lose control ndio ilikuwa inagonga magari zingine kwa njia. So sisi tunalia sana kwa hii barabara. Ma traffic wameshinda hapa kuanzia asubuhi they are here. Kuanzia jioni wako hapa wanaokota pesa. Hii ni life ya watu. Just imagine hawa ni watu wanaenda kazi yao kujitafutia wanapata accident hapa. Huyu ni mbaba wa mtu na ni just 100 shillings ndio wanataka kwa hawa watu na wanapata hiyo hongo kwa hawa watu. So kilio kwa hii barabara. Watu waliuliwa hapa, watu wapakatakatwa hapa. Ma traffic wakiwa hapa. Hawakushughulika lakini kazi yao ni kukuja kutafuta mtu kama hizi. Na hii ni accident imekosa hapa. Tumekuwa na huzuni sana. Tunataka haki kwa serikali tuangalie mambo kama haya. Kwa sababu ni serikali yenyewe ndio imepatikana na hii mambo. Jina naitwa Geoffrey, mkazi wa hapa juu. Shida yenye imetokea hapa ni shida yenye imekosa na traffic wa Vihiga. Traffic ya Vihiga kuna lori ilikuwa imetoka majengo ikiteremka. Ilikuwa ime loose brake. Ikaanza kupiga honi. Kupiga honi traffic yao instead watoe matute kwa njia wakarudisha. Hiyo kurudisha ikakuja ikakosa accident magari saba hapa. Na hiyo tunataka serikali tusaidie. Nataka wanaamka saa 12 ukiamka wako hapa. Kuna tulikuwa na shida juzi watu walirudia hapa tu. Tukakuja kuwaita wakasema ai hiyo ni kesi si yetu. Sasa tunashangaa kwani kuna kesi yao na kuna kesi si ya wengine. So tunataka serikali tusaidie hii matraffic watoke kwa barabara hapa. Wasitu wanachina tu wakichukua shilingi 100 kwa manisa. Tunataka haki itendeke leo. Asante. Driver kwa hii barabara tumeumia sana. Kwa sababu kutoka majengo kuteremka chini kuja umekuta roadblock kwenye gari imekataa. Kuna shindo tunaweza simamisha hiyo gari kabisa. Ukijaribu kusimamisha gari wamesimamisha zingine wameka. Ili mbele sana tunga ile wameka mbele hiyo tunajaribu uwepe na hii itawezekana utaua watu. Mimi naomba tu serikali tafadhali tutolee hiyo mzinga hiyo kwa barabara. Wasiweke hizo vitu kwa barabara. Sisi tunatokaga mbali mkuu imechemka. Wakati mkuu imechemka au utarajii kitu kama hiyo iko kwa mteremko. Wakati unaanza mteremko gari imekuwa moto. Ukanyaka breki haishi. Hata vitu kama hizo zimefanyika hapa sasa. Kwa hivyo unaelewa mimi naona traffic haijatufanya vizuri. Tafadhali bado tuangalie traffic. Waangalie hiyo mnyanya yenye wanataka mtu akipinda honi kama ameweka mataa watoe. Wangemtolea angeua watu. Angejisaidia mpaka chini. Asante. Angepeleka hiyo lori saidi yake. Hakuna. Hii ushia yote. Kumbuda suda ndio numiti. Ena kwi. Kana shini lori wewe. Bureki la kule. Anaweza bulai. Huyu jamaa anacheza. Hii lori ilinipita kama risasi. Huyu jamaa hata alijaribu. Pale juu. Mimi huyu jamaa kitolewa hapa kwa probox. Nilikuwa nimesimama hapa. Huyo si tumemtoa hapa kwa probox. Ukatoa huyo father. Father wakikiwatoa hapa. Driver mbe. Ara shini mna wala hali. Asuda ngike chomo. Ari itiraho.